190 na kitu au 180 na kitu kwa sababu ya losses kwenye njia. Sawa. So let's ngoja tuone. Canossa kama mna umeme mzuri. Kuliko ambao tumezoea kuona. Kwa hiyo AC tunajua haina polarity, kwa unaweza kuweka popote positive. 210. Sawa. Hiyo ndio AC yetu. Sawa. Ambayo haijawa step down. Hiyo ndio inayotoka ukutani. Sawa. Then step down 1 tunakwenda ambayo bado ni AC. Kwa vile vile ndio maana niliweka hapa, hii ni 300. Kwa hiyo hata tunapoweka hiki kipimo lazima kiwe above, kwa sababu kuna fuse humu. Ukiweka below maana yake ni kwamba utaua fuse. Kwa hiyo utahitajika kutafuta fuse nyingine uje replace. Sawa. Kwa hiyo kwa safe side, if we are measuring 200 and something, we make sure knob yetu iko kwenye above. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu tunasoma hii tunaweza tukaiacha hapo hapo. So nikija hapa sasa ni AC vile vile, lakini the one that has been stepped down. Unaona? Inacheza kwenye 11 12. Sawa? Sawa? Yeah. Kwa hiyo obviously maana yake imeshuka kiasi ukicompare. Of course huwa naambia watu kiukweli kinachofanyika hapa huwa ni ujanja, yani electronics inatudanganya. Sio kwa sababu huwa sio really kwamba ni smoothing. Kwa sababu gani? Ukweli ni kwamba ile AC inayokuja bado nature yake ni ile ile. Ila capacitor inafanya compensation. Kwa wakati ambapo signal inakwenda chini kwa sababu capacitor imechaji, inatumika ile chaji yake. Lakini ukweli ni kwamba bado ile dalili zipo. Ila load inapopokea mzigo badala ya kuchukua kwenye ile iliyoshuka inachukua kwa kwenye capacitor ambayo ilikuwa imechajiwa. Kwa hiyo ni trick fulani ya electronics. Twende sasa hivi tufanye mabadiliko. Hizo ni quick value. Kuna Vmax, kuna Vmin, alafu kuna V average, alafu kuna V root mean square. Tunategemeaga maximum positive hiyo sana maximum. Mara nyingi tunaweza tukasema theoretically huwa mara nyingi tunategemea hivyo. Lakini kuna hizo fluctuations sababu kama unavyojua AC as it goes inacheza. Lakini ukiangalia the difference is not that much. 18 17 in terms of practically is almost the same thing. Sawa? Kwa nini ya juu ndio kubwa kuliko hicho? Kwa nini si fluctuate chini kwa mara nyingi kama 18 kule kwa 17? Hilo swali nafikiri naweza kusema sina jibu. Sawa? Hilo tunaweza tukainvestigate. Na of course we are here talking as teachers, si ndio? Hiyo nayo ni aspect nyingine ambayo nataka muipate kwa sababu vile vile niko hapa kusaidia kuwa empower kama walimu. Sawa? Kwa sababu nimejifunza kwenye mifumo ya wenzetu. Changamoto tulionayo of course ni kwamba na nyinyi mlikotoka ni marufuku mwalimu kusema sijui. Hiyo inafanya nini? Inafanya utatafuta uongo, udanganye ili bado uonekane. Mimi nimefundishwa na maprofesa wakubwa wengine, kwa mfano mimi profesa wangu amepublish papers zaidi ya 40, paper 50, 60, 70 za kisasa kwenye majarida makubwa ya kimataifa. Lakini kama hajui kitu ukimuuliza na kuambia hii sijui. Kwa kama ni ya msingi kufuatilia, kwa sababu atakwambia mimi sio lazima nijue kila kitu. Ila kama ni kitu kinachohusu somo lake na kitu cha msingi kwake, anakuambia okay, sasa tufanye hivi. Wewe nenda kajifunze na mimi najifunza afu tunakuja kudiscuss. Kwa hiyo unakuta katika hiyo mindset constantly you increase your understanding. Na ukweli ulichoniuliza hapa theoretically inapaswa iwe sawa. Kwa nini hii imekuwa kubwa? Sijui, it's true. Yaani nasema ukweli wangu kabisa kutoka moyoni, sijui. Sasa ningejifanya hapa natafuta uongo, sitapata lugha. Lakini sasa hivi imesha caption wangu, mwalimu aliuliza hiki kitu alafu sikijui. Hebu ngoja tufuatilie kwa nini kinatokea hivi. Sio anipata. Tukiwa na mindset ya aina hiyo ina maana we learn progressively. Na ndio utaelewa vitu vingi na vingi kwa sababu utaweza kupata nafasi ya kujifunza kutoka kwa wengine wanaojua. Na wenzetu kama hajui kitu anakuambia sijui, alafu anakuambia mtaalamu ni yule pale ndio kwenye hilo eneo. Mimi ni mtaalamu lakini kwenye eneo fulani. Kwa hiyo unaenda kuzungumza na yule unapata knowledge. Sasa kwetu huko maprofesa wetu rafiki yangu. Sawa. Kwa hiyo natamani na nyinyi kwa sababu naona wengi bado tuna miaka mingi ya kuishi kama Mungu anatujalia. Tuanze kubadilisha hata mindset ya the way we do our things. Sawa? Yeah. Maana yake lazima tutengeneze mazingira ya kuonyesha kwamba hivi vitu vinawezekana, tunaweza tukavifanya hapa ndani. Kwa hiyo of course hii bado ni expensive, hatujapata nguvu ya kutosha. Kitu kipata nguvu ya kutosha, tunakuwa na plant yetu ambayo hivi vitu tunavitengenezea. Kila kitu kinaishia hapa locally. Apart from maybe kuagiza hizi components. Hizi maybe vizazi vitu vinavyokuja vitaanza kutengeneza vyenyewe hapa. But for now we can order individual components alafu tukafanya assembly. Nimejibu swali? So now let's go here. Kwenye LED inamaliza, of course inapita hapa, lakini tutakachokifanya hapa hii variable resistor yetu potentiometer naiweka 0. Kwa hapo consider kwenye circuit side nimeweka 0 complete. Kwa hiyo tunaweza tukafanya simple calculation. Tumetoka hapa kuja hapa, tunakuja hapa, tunakuja hapa, tunakuja hapa, tunamaliza. Sasa exactly, kwa sababu is the same source.
Kwa hiyo ni 5 volts kote inakwenda. Tungeweza kutumia hata 12 bado it can function kwa sababu hizo resistors zinatosha ku limit current, but tunatumia hiyo ndio. Sasa kwa sababu nazungumza na ndugu zangu walimu hapa, napenda kukumbushia enzi zangu. Kwa hiyo naomba sekunde moja, kwa sababu tunazungumzia ohms law, series, simple, parallel na nini, tufanye ka theory kadogo pale, alafu tukaprove hapa, sababu that's the best way kuliko niseme tu hapa current ni kiasi fulani. Kwa hiyo voltage drop ya LED, so kunazo mbili, tunasema ni voltage drop ya LED ya kwanza, alafu ni voltage drop ya LED ya pili. Theoretically LED ili uweze kuovercome ile potential barrier yake iweze kuconduct, ni lazima upate voltage inacheza kuanzia 1.8 inaweza ikawa 1.7 sometimes, lakini sasa ni 1.8 mpaka 2 volts. Sawa? Kwa hiyo maana natural voltage drop ya LED ambayo tutaiconsider kwenye calculation theoretically hiyo ya kuanzia 1.8 mpaka 2. Kwa hiyo tunaweza tukasema let's say tuchukue katikati ambayo 1.9 volts. Hapa 1.9 volts. Kwa hiyo tukirewrite sasa our ohms law for this particular circuit inakuwa 3 ohms. Current yetu ina flow sema hapa. Hata bila kufanya calculation tunategemea nini? Tukiwa na increase in resistance, kwa sababu formula yetu inasema V is equal to IR, ina maana I is equal to V over R. Whenever we have increase of resistance, current decreases, kwa sababu ziko inversely proportional. Kwa hiyo tunategemea kwa sehemu kubwa, kama tumepima ya kwanza tukapata ni 2.56 milliamps, tunategemea hapa ishuke. Sawa? Na we can even predict the value, sababu resistance imedouble in a way inaweza ikafanya hata current nayo ikapungua almost close to half. Sawa? Kuna some losses huko na nini. Kwa hiyo that is what we expect theoretically. Tumalize na parallel. Kwa hiyo hapa tuna expect kwamba resistance hapa in parallel circuit nadhani ni 235 ohms kama nakumbuka. Kwa hiyo walisia ni kwamba effective resistance in parallel becomes smaller than just having one resistor. Sawa? Yeah. Ndio maana hapa moja ya concept ni kwamba taa zetu za ndani hizi zimekuletiwa in parallel au in series? In parallel. Kwa nini? That is the reason. Because with parallel we the voltage. Sawa? You can do one. Sasa twende hao jamaa watatu tuangalia kwa haraka kwa pembeni. Kwa mimi naweza nikasema nadhani wakati kama ipo. Huyu wakati kama ndio mdogo zaidi, concentration, alafu anafuata huyu, alafu anafuata huyu. Sasa of course hizi kuna tofauti, lakini kuna zingine ambazo unaweza kukuta ni very close kiasi kwamba macho kutofautisha inakuwa ni changamoto. Lakini system kama hii inaweza ikafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mfano twende na huyu. Na of course hatuja avoid stray light, kwa hiyo kuna effect kidogo. Unaona hiyo ni 800. Tulikuwa na 1000 imeshuka kwa sababu concentration ya soy. Hii ni soya, source ya soya hii. Tukianzia hapa kwa hii mzungusha na mwanga ya manapo kuna material aina mbili, moja ni kwa fix na nyingine ni tunazungusha kwa hiyo. Wataalamu A level kule mlisoma kitu kinaitwa Malus law, mnaikumbuka? Ya polarization. Mnaikumbuka? Ya sasa ndio inakuwa applied hapo. Yaani angle ile. Exactly. Kwa sababu hapo tuna material mbili ambazo zinafanana, ni exactly the same material. Ila kinachofanywa kwa sababu hizo material mbili polarization yake unaweza ukasema zote ziko linearly polarized. Sawa? Kwa hiyo zote ziko either horizontal au vertical. Kwa hiyo ukizungusha moja baada ya nyingine at a certain angle, maana yake una change, ndio kwa mfano ukienda 45 degrees mwanga unapungua, ukienda mpaka ukifika let's say 90 degrees zinakuwa ni moja iko horizontal, moja vertical, mwanga haupiti completely. Maana hapo tunabadilisha analyzer. Yes, exactly. Unabadilisha analyzer. Exactly. Kuna moja na remain fixed kama polarizer, nyingine inakuwa analyzer. Yes. Mambo yanakuwa yanawezeka zaidi. Yes. Ile anapo nani analyze ndo. Yes. Ikiwa 90 maana yake inafanya total blockage. Yes. Exactly. Application yake unaweza kaeleza sana kama lens. Kwenye color filter hapo nizungumze application kidogo. Kuna applications nyingi sana za filters. Sawa? Mnakumbuka nimezungumza pale habari ya different wavelengths.
Hizo different filters zinaendana na different wavelengths kwa sababu visible light inaanzia 400 nanometer mpaka 700 and something nanometer, almost 800. Kwa hiyo ukianza kwa mfano 400 unakutana na blue. Ukishuka 380 kitu unakutana na violet huko chini. Ukipanda unakutana na yellow, green, alafu baadaye huku mbele unakuja kutokutana na red. Sawa? Kwa hiyo kwa kutumia hizi filters tofauti tofauti, na maana tunaweza tukatrack wavelengths tofauti tofauti ambazo ni color tofauti tofauti na kuzitumia kwenye detection ya vitu tofauti tofauti. Kingine kwenye color filters again, kwenye hivyo kwa mfano ukiangalia zile disco lights, sawa unakuta lights ambazo zinabadilisha mwanga, mara kijani, mara blue, mara red. Mara nyingi unakuta mwanga unaotokaga ndani huwa ni mwanga mweupe, ila wamezifix na hizi filters tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kama ile filter ina move. Kwa hiyo ikimove sehemu ya blue wanaona mwanga wa blue, ikimove sehemu ya red wanaona mwanga wa red. Exactly. Yes. Kwa hiyo hizo ni simple applications za color filters katika mambo ya kila siku. Unaweza kutengeneza disco hapo. Yes, exactly. Amebend, ametoka nje. Umeona? Kwa hiyo ina maana hii ikiwa guarded in a great angle na structure ikiwa nzuri na kuna upande huu core tunaita na cladding, anaweza akaendelea kubounce humo ndani continuously mpaka mwisho. Na ndio principle hii ambayo inatoka kwenye fiber optics communication. Kwa hiyo the simple way kuonyesha hiyo, tukaweka huko hapa. Cha msingi laser inakuwa nayo makini kidogo kwa sababu laser sio kama mwanga wa kawaida. Ni more intense, ingawa energy yake hii ambayo tumetumia ni energy ndogo, lakini huwa inaweza ika-affect macho. Kwa hiyo unakuwa nayo, utakiwa look kwa mfano kwenye path yake ile, uende uweke jicho direct. Unaweza kaangalia kwa juu hivi au kwa pembeni, lakini usiende kuweka jicho direct kwenye path. Sasa nataka nionyeshe kwa mwanga unapenya. Of course mkiangalia hapa mwanga mnaona. Ukisogea kwa hivi kidogo unaona mwanga unapenya. Si unaona? Ya kwa ile eneo likiwa dim, obviously mwanga unakuwa more. Unaona? Umeona hapa? Kwa hiyo huu mwanga umeingia kwenye hiki kikebo unachokiona. Unaona tulivyokizungusha. Lakini mwanga unakuja kutoka. Naomba kila mmoja aseme. Kuwa free. Usizungumze kwa ajili ya kumfurahisha aliyekuja kupresent. Just talk free. Macho kiwazi. Tuanze na mtaalamu. Mwalimu tuambie. Walisia ni kama vile nikisema kama labda yaani itakiwa hii iwe ni muda mrefu sana kuonyesha. Sasa tunachelewa sana na serikali inaweka siasa kwa mama ambaye haitaki siasa. Sasa hivi kidogo wameamka, nadhani kwenye system ya elimu walioanza sasa hivi jambo wameanza kwa shida. Nadhani wanaanza kuona umuhimu wa kwenda kwa staili. Ndio mtu anatakiwa kwenye somo la sayansi asiende kwa kusoma sana, ni kutengeneza tu theory nyingi. Anahitaji mtu aguse, aone, anzie hapa aweze vizuri zaidi kutoka hapa. Ili kama anasoma tu alifanya hivi akaishia hapo, inakuwa kama mystery. Maana sayansi inahitaji experiment. Sasa kama upande wa experiment ya huko inabaki kuwa hiyo. Sasa inakuwa ina maana ya sayansi. Nadhani hata serikali nadhani wameweka hizi wanaita elimu ya mali. Kidogo kije ukifuatilia kwa undani ile wanavyoiaddress na kama inaelekea kwenye vitendo zaidi kuliko maneno. Kwa mimi naona inafaa sana kwa sababu hili basically tumechelewa. Lakini muhimu kuanza hata kama tumechelewa kuanzia kusema lakini nzuri. Sawa. Mimi naunga mkono hoja ya mtaalamu mwenzangu hapo kwamba hii itakuwa itachacha watoto kwa sababu tangu anaanza form 1 anaweza kujua kuna masomo fulani magumu sana somo la physics na science. Kwa hiyo inakuwa inasaidia kwamba cha kwanza anakuwa anaipenda. Siku zote mtu kitu ambacho unakipenda utakifanyia vizuri. Kwa hiyo inakuwa inamrahisishia hata kwenye theory akifika kwenye madarasa makubwa ambayo anazidi kuona masomo ni gumu, ilikuwa inamsaidia kuona nao vizuri. Kwa pia inaleta kwamba ile chachu ya mtu kupenda kusoma. Na kufanya mtu atafakari yakiniani katika ile vision ya kitu kikubwa. Sasa kwa maana yake itakuwa inamsaidia kama akimaliza atapata somo fulani na umuhimu. Naweza nikiendelea kufanya somo kitu fulani. Nifanya vitu fulani. Kwa hiyo itasaidia sana. Kuliko mtu anaweza sasa ile physics tumefanya ile mambo applications za hizi total reflection mambo ya fiber nimeiona tena wapi. Naenda device nasoma, naenda kwa daktari huko, lakini hawezi kujua ipo sehemu gani ipo hii kitu. Lakini vipo kwa vifaa vinatumia hizi vitu.
lakini hata jua kwamba ukifanya ile kipindi kwa mdogo watu kumkaona kama vitu vipi kumbe ashakisonga kwenye field. Kwa hiyo inasaidia sana. Sawa. Sina kikubwa. Kwanza mimi mwenyewe pia ni mwana. Mimi nimesoma college pale. Ni mwana mkubwa sana wa hizi. Kwa sababu sisi tulienda kwenye workshop ya electronics the first day. Mwalimu anatuonyesha vifaa vingi. Of course anatuambia hebu itoe transistor. Kuitoa tu ile transistor. So form 6 umepata hata A yako lakini kuitoa tu ile transistor hujui. Sasa ile 3 time inakuwa inabidi utafute miguu mitatu. Jaribu kufanya hivyo yani uone kama hii ni transistor. Kwa hiyo kilichobaki kwenye elimu yetu of course kama alivyosema Mr. yani kubwa mwakani tunaona kwenye haya mambo. Unaona Python hii inakuja kusoma na form 5. Kuna pale wameka computer package, physics and computer package, which maana vitu vyote hivi tukanifanya. Hii presentation ya leo naiona ni muhimu sana. Kwa leo kuna baadhi ya masomo kama some topics like electronics, actually kwa waves. Yes. Naona kwamba kuna umuhimu sana kwa wanafunzi vile hata sisi kwetu sisi walimu tunaofundisha. Yes. To be conversant with nature of this kind of presentation, the practicals and not. Sababu some of the concepts, particularly in electronics, they are too abstract. Yes. Kwa hiyo kwa mwanafunzi anasoma, unamfundisha, remains to be conceptual, but uelewa watu wanakuja kwa namna ngumu sana. Lakini kama ameweza kupitia huko akaona hizo oscilloscopes aka visualize the basics. Yes. Inamsaidia sana kwa mwanafunzi kuelewa vizuri, na anapokuwa amehitimu labda kwa level 4 kwenda advance, kipitia kwenye mazingira haya, hata kama atakuwa ni engineer, atakuwa ni competent engineer. So it's very nice. Asanteni sana. Barikiwe sana. Nadhani hapo sasa we are looking for the way forward. Tutaendelea na discussion na management. Na nyinyi kwa sababu mmeshaona, obviously watahitaji feedback kutoka kwenu, what you have seen, na let's work together and change our next generation. Ndio maana tuko hapa. Amina sana. Shukrani sana.